kujenga Kenya mpya mara hii, mtaona kama maendeleo itaendelea kwa kasi zaidi. Mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya kazi, bei ya chakula, kila kitu itakuwa sawa sawa. Mambo nzuri, mambo ICT tutafanua katika taifa letu. Wenzetu wote mpaka wawe ICT nation. Sawa sawa. Kwa hivyo tunaanza kujenga Kenya mpya vijana. Mwanajeshi wa baba, mimi nitarudi kumaliza nataka hawa wana, hawa mama, hawa nini wapate nafasi kuongea na nyinyi, sio? Kwa hiyo nataka sasa tulete asili usitani tena. Asante sana baba. Haleluya, baba. Haya, sasa kwa sababu ya muda tunataka viongozi